Hebu niendelee kukujuza. Miliki wa shule ya msingi ya Precious Talent Moses Wainaina amefikishwa katika mahakama ya Kibra baada ya kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kabete. Upande wa mashtaka umeomba mahakama kuendelea kumzuilia Wainaina kwa siku 14 ili kukamilisha uchunguzi kisa kilichopelekea watoto wanane wa shule yake kufariki baada ya darasa kuporomoka. Maafisa wanaoendesha uchunguzi wameambia mahakama kwamba maisha ya Wainaina ya mohatarini iwapo ataachiliwa kwa dhamana, kwani huenda akavamiwa na wananchi. Wainaina anadaiwa kuwasilisha taarifa za kupotosha alipokuwa akitafuta cheti cha kusajili kusajiliwa kwa shule yake. Na tukiachana na hayo, tunasalia na taarifa zinazofungamana na hilo, ni kwamba ibada ya wafu ya watoto wanane waliopoteza maisha yao katika mkasa wa Jumatatu wiki hii baada ya shule ya Precious Talent kuporomoka inaendelea katika uwanja wa Posta Showgrounds iliyoko kwenye barabara ya Ngong hapa jijini Nairobi. Wazazi na wanafunzi wa shule hiyo na wanafunzi wa shule nyingine katika eneo hilo ya Dagoretti Kusini pamoja na viongozi wa kisiasa na vile vile kabisa wa kidini umefika kuomboleza maisha ya malaika hao wanane. Na sasa tupate kusikia yanayojiri katika uwanja huo. Dennis Wawero, kuja uzungumuze na watu wako. Haya, watu wangado mpo? Mpo? Haya, God is good. And all the time. Ebu nisalamieni za hewa. Asanti. Haya, Bwana Prime Minister, karibu sana Gando. Na hawa watu wa Gando ni watu ambaye wanapenda amani sana. Na wamekukaribisha sana hapa ni nyumbani. Mimi pia nina hakika unakumbuka hapa ni Gando, ni ward ya President Uhuru Muigai Kenyatta, pia nyumbani kwao ni hapa. Na nina hakika uko na salamu ya watu wa Gando. Wale ambao wamepata hii mkasa, wale watoto ambao wamepoteza maisha, nilitembea hapa siku hiyo na nikatoa rambirambi zangu na nitatoa tena. Na mimi pia nikitoka hapa kesho Wahinya, tutatembea tusalamie hao familia hizo zote one by one. Mimi nilisema hata mkinifuta sitawaachilia, mimi nawapenda. Sawa, simunanipenda? Na mnajua baba alisema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa nini? Sawa. Kwa hivyo mimi na Wahinya tutakuja na tutatembelea hizo familia zote. Na Wahinya, mimi hiyo jeshi ambaye ilifanya hii kazi niliwaona siku hiyo, lakini nitawaona tena kesho. Sawa. Mimi nitakuja na nitawaona, niwashukuru kwa ile kazi mzuri ambaye mmefanya. Ya pili, mimi najua baba, watu wengi hawajakushukuru sana kwa kushikana na Uhuru Muigai Kenyatta. Sasa sisi tumeona matunda ya handshake. Matunda ya handshake tumeona wakora wamepelekwa mbio. Mnataka wakora waendelee kupigwa? Mnataka Uhuru na baba waendelee kupigana na ufisadi? Waendelee kabisa.